Umeshiba? Unaona venye ukishiba unatupandishanga vitu si guy. Haukuangi serious man. Huku sasa kushiba nini? Aki babe niko na njaa. Ni kama nilipata fundi. Niko na njaa babe. Njaa? Wewe guy. Wewe kweni. Sasa unanikikelesha nakwambia niko na njaa. Hapana, kwani pade unapaswa kula mara ngapi? Wewe ni 7 ama 8? Njaa. Tunakula nini sasa? Kwani unakuanga na tumbo ngapi? Si moja, kwani mtu anafaa kuwa na ngapi? Msee anapaswa kule mara 2 kwa siku. Unakula hii yako ni ya 6 man. Yesu. Sasa juu nimekula nini? Eti there is two aregederi. Githu. Mukimo. Safasi. Na ukelile guy. Yesu. Ndio ni blame ndio mkula Mukimo wewe Mukimo ni snack. Wewe Mukimo inakuwa snack. Mukimo kwako ni snack. You are a failure. Ugali nilikula na nini na chai asubuhi. Na bado ukachukua mkate. Ndio unasema. Sasa mkate si ningekula aje na chai bila ugali na chai. Ugali na chai hapana. Mimi niko na njaa, hebu nibaie chakula. Unakula kama fundi. Fanya hivi, wewe ndio ujibaie, sawa? Si ulisema utanipenda venye niko, sasa unaanza kuniambia nakula kama fundi. Hapana, mimi nilisema nitakupenda venye uko, venye wewe uko. Sasa ninakulanga umeanza kusema nakula kama fundi. Pole basi, lakini I will always love you. Sasa ulikuwa nimejengwa na nini? Sasa shika. Si unajua pin? Enda pale kwa duka, uende baking powder. Sasa baking powder nitakula. Si nivurishe tumbo isikie umeshiba. Sasa naenda mtura. You are a failure. You are a failure. Fundi ndio nani? Fundi ameshikanishwa na foreman, mtu wa mkono guy. Oh no.